Beti nani? Sasa, eh, sawa, eh, eh, my boys, eh, tulieni my boys, wewe. Nimefurahi sana kuwa hapa leo. Sikizeni, eh, simsikize, amsikizagi, ndio maana tuna break up. Kwa hivyo nimefurahi kuwa sana hapa. Trans Nzoia, thank you so much, Alanche Sang, for inviting me. Uni bestiang, uni boys, manze. Uni boys, manze. Wacha niwaambie kitu moja, ha? Hapana, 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 hapana. Nataka msikize. Kijana tutulie kidogo tu. Kijana tutulie. Wacha niwaambie, because naongea na my youth, si ni kweli. My youth, eh? Ah, my youth, eh? My youth, ah? Eh? Ah? Eh? Ah? What's everyone back to moja? Mimi, I'm one of the most famous people in this country. Now, I don't want to be a kid too. Talent yako, ikupeleke mbali. Tumesikizana, kama wewe dancer, DJ, unapenda kufanya kitu, talent yako ikupeleke mahali, sawa. Mimi nilikuwa najiongelesha kwa kioo uko home. Na, good evening, my name is Betty Kyallo. Welcome to the news. Alafu, after some years, nikaenda shule, nikasomea, na nikakuwa the best news anchor in this country. Makelele tafadhali. Kwa hivyo tafadhali, whatever honorable Chesanga nafanya, nanganeni. Sawa, thank you so much. Thank you. Uyo ana mutu.